Lakini najua unajua hii hali ya jera na watu wanatafuta pesa inaingiana. Kwa hivyo sisi tuko hapa tumefurahi. Huyu Zahili si anaendelea na kazi mzuri? Huyu kijana ni kiongozi wa maana, mumshikilie. Mimi naona ni kijana ako na maono, ako na mwelekeo, mshike yeye vizuri. Si ndio? Huyu governor wetu si Arati, alikuwa tuelewani zamani lakini siku hizi tunaelewana. Unajua yeye? Unajua ni mtu kichwa ngumu. Hata mimi ni kichwa ngumu. Sasa tumekaa chini tumeelewana. Tufanye maendeleo pamoja. Tumekubaliana? Asanteni sana watu wa Kiumbu. Thank you. Wacha nikuite Simba Arati. Aya. Aya. Kiumbu hoye. Kiumbu hoye. Abantu ba mintombi ya mole. Mogogete. Tuaikire Kiumbu. Mheshimiwa Rais, karibu. Hapa Kiumbu. Hapa ndio Kiumbu. Hapo ukitaka ndizi yoyote hiko, ukitaka avocado iko, ukitaka miwa iko, ukitaka vijana wa pikipiki wako. Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake kwa sababu ya wakati. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kuja hapa Kiumbu. Tuko na hospitali level 4 hapa tumeweka, unajua ile iko hapa nyuma kwa ile building, na ni ile mjengo ya zamani. Tungeomba tafadhali mheshimiwa, tukishirikiana na serikali kuu, kwamba iwezekane tuweke pesa kidogo pale itusaidie. Hiyo hospitali ilikuwa imelala, tumeleta mashine ya kusaidia kina mama wakati wanapata watoto, tunaendelea kuimprove. At least hii kando na KTRH ndio iko katika barabara kuu kutoka hapa mpaka Tanzania. Kwa hivyo nitaomba tafadhali hawa wabunge wetu, mnapoweka kitu kidogo, nyinyi tafuta hizo hospitali kubwa ambazo ni Mtanzania akiumia ataweza tibiwa. Akiwa ni ndugu yetu Mjaluo hapa akitibiwa, akiumia atatibiwa. Ikiwa ni Mkalea anaenda hapa anatibiwa. Ikiwa ni Masai anatibiwa. Hiyo peke yake. Mheshimiwa Rais, nimekuambia yale matanga ambayo tunakuwa nayo hapa Kenya mzima, nadhani sisi tunapoteza watu wengi. Na nitauliza serikali yako ijaribu ku understand, research what exactly is happening to our region. Either it's that cancer, because ukweli mheshimiwa, vile nimekuambia hapa kwa wiki utapata watu watano wamekufa katika wodi moja, na wodi tuko na 45 kwa wiki. Kwa hivyo ukiweka hata kama ni watu wawili wawili kwa kila wiki, wiki 4 watu 9, weka 10, ni watu 400 wanakufa. Kuna shida. Naomba tafadhali serikali yako kuu, kwa sababu iko na uwezo, itusaidie. Kitu ya pili, watu wetu, mlisikia juzi chama cha ODM kilinipea kiti cha deputy party leader. Si mlisikia hiyo? Mogogete. Sasa mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu wewe umeamua kwamba tutafanya kazi pamoja na chama cha ODM. Sisi kitu tunasema ni kwamba wewe tengeneza nyumba yako hiyo, na sisi tutakusaidia, kwa sababu inji hii ikianguka haitakuwa ni rais peke yake. Afadhali wewe uko na nguvu, utaweza toroka. Hawa watu, so we are, mimi na wewe tutaweza toroka. New market in Kisii County. Sisi tutaweza toroka, mimi na wewe, lakini hawa wananchi wataumia. Tunashukuru kwa sababu ya kuhakikisha kwamba serikali imekuwa kubwa, na wale wengwana tumepea wewe, kwa sababu mheshimiwa tulikuwa tunaita sakayo shuka. Na tuko na storage. Sasa tumepea wewe watoa ushuru wengi. Wewe utaambia shuka kwanza kabla mimi sijashuka. Kwa hivyo mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha hapa Kisii na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante na Mungu awabariki. Asante. Asante.